DJ Sports. Bwana, ripoti kubwa siku hii ya leo ni kuhusiana na usajili mpya kunako klabu ya soka ya Simba. Karibu mwanafamilia wa michezo popote pale ulipo. Sharuti sana kwako mdau wa soka ambaye tayari umesha subscribe YouTube channel yetu, lakini kama bado ni wakati wako right now kuweza kugusa alama nyekundu iliyoandikwa neno subscribe ili usipitwe na habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Karibu mwana soka, unaweza kushare nasi kupitia sehemu yako ya comment, tuambie uko wapi na unapata habari zetu ukiwa maeneo gani, basi nasi tutapata kuiona hapa comment yako. Moja kwa moja tuangalizie yale yote ambayo yanojili kunako klabu ya soka ya wekundu wa Msimbazi Simba kwenye dirisha hili dogo la usajili. Sofa tumeweza kuona kwamba Simba Sports Club iliweza kuingia sokoni rasmi kutafuta saini za wachezaji ambao watakuja kulipea kikosi chao hasa kwenye dirisha hili dogo la usajili. Hivyo tumeweza kuona kwamba mikakati thabiti ambayo inaendelea kunako klabu ya soka ya Simba ya kuhakikisha wanapata watu sahihi kweli kweli ambao watakuja kurudisha heshima ambayo iliweza kutoweka ndani ya klabu ya soka ya Simba. Hapana shaka tunafahamu ya kwamba kwa hivi sasa Simba iko chini ya kocha Abdehake Bechika, moja kati ya kocha mwenye profaili kubwa sana hasa katika soka la hapa barani Afrika. Bila shaka tunafahamu ya kwamba kwa hivi sasa kocha huyo aliweza kupokea kijiti kutoka kwa kocha Robertinho Olivia, kocha ambaye aliweza kutimuliwa mara baada ya kuweza kuchezea kipigo kutoka kwa watani wao wa jadi. Moja kati ya ripoti kubwa kwa hivi sasa ni kuhusiana na sajili ya tajwa ambazo anazozizungumzia kocha Abdehake Bechika. Bila shaka tuliweza kuona kwamba kocha huyu aliweza kutoa faili la majina ya wachezaji kadhaa ambao anawahitaji waweze kusajiliwa ndani ya klabu hiyo, lakini pia tuliweza kuona kwamba takwimu ambayo ilikuwa ikionyesha vema hasa akihitaji wachezaji kadhaa, huku wachezaji hao wanaokwenda kuunda katika safu ya ushambuliaji, viungo pamoja na beki. Sofa tumeweza kuona kwamba uongozi wa klabu ya soka ya Simba umeweza kulipokea faili la kocha huyo, lakini pia sio kulipokea tu na kulifanyia kazi faili hilo la kocha Abdehake Bechika. Na hivyo tuliweza kuona kwamba Simba iliweza kuingia sokoni kuwinda saini za wachezaji kadha wa kadha. Miongoni mwa taarifa kubwa kwa hivi sasa ni kuhusiana na Simba Sports Club mara baada ya kuweza kukamilisha baadhi ya sajili ndani ya klabu hiyo, ambapo so far wanakwenda kutambulishwa ndani ya klabu ya soka ya Simba, huku shauku ya mashabiki wa klabu ya soka ya Simba kiu yao kuona nini hasa kitachokwenda kujili katika zile dakika 90 za dirisha dogo la usajili. Mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli, lakini pia tetesi zimekuwa ni nyingi kweli kweli pia, lakini Simba wanafanya sajili kwa umakini mkubwa laundi hii, huku kocha Abdehake Bechika amekuwa amepewa kipaumbele cha kuweza kufanya sajili katika dirisha hili dogo la usajili, hasa mara baada ya kuweza kuona mapungufu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Karibu mwanafamilia wa michezo popote pale ulipo, ili tuweze kubadilishana habari kemkem, ila usisahau kugusa neno subscribe kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi.